Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Waziri wetu James Opiyo Wandayi, Waziri Mkuu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Governor wetu hapa James Agre Bob Orengo, viongozi wote wamefika hapa, watu Yas Dindi hamjambo. Sididi oye. Yodhurwa umche. Yodhurwa umo. Nisalimia niko haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Uguja mko. Mumefurahi rais wetu kufika hapa. Tumefika hapa delegation kubwa. Tukiongozwa na rais wetu, rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Tukija hapa Sindidi Ugunja Siaya. Tukija kulete mtoto wenu, James Opiyo Wandayi, kama waziri wa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Mumefurahia hiyo? Basi kama mefurahia, kwa dhati, kwa ile uamuzi ulifanya katika uongozi wako ya kwamba ulete Kenya pamoja, ya kwamba kila Mkenya ashirikishwe katika uongozi, na ndio ndani ya wale mawaziri watano ambaye ulilete ukaweka huyu kiongozi James Opiyo Wandayi, kiongozi ambaye mimi nilikuwa na yeye bunge miaka tano. Na mimi nataka niseme vile ninamjua, ninamuelewa. Hapa katikati ya masikio akili iko sawa. Na huyu Wandayi atachangia kiasi kikubwa katika vile Kenya itaenda mbele. Watu wa kanisa, asanteni vile mumekabidhi huyu waziri kwa rais wetu. Rais na mimi na sisi zote kwa serikali tulipata uongozi kwa sababu ya maombi. Na sisi tumeheshimu sana ile mumefanya sherehe ya kidini ya kumukabidhi kama viongozi wa dini huyu waziri kwa rais wetu William Ruto. Lakini Mheshimiwa Wandayi, nikueleze, ukianza hii kazi ukumbuke umetoka hapa. Na wazungu wanasema charity begins at, charity begins at. Hao wazungu wanaendelea wanasema east or west, east or west. Kwa hivyo wewe Mheshimiwa Waziri, hata ukifanya ukumbuke nyumbani, hata ukiongea na hao viongozi wa dini wakusomee Biblia, hata Yesu Kristo alianza Jerusalem ndio aende Judea. Kwa hivyo ukiunganisha stima Kenya, anza hapa Unguja na Siaya, alafu endelee na Kenya ingine. Mimi simunajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Simunajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Iko mtu hana kwao? Iko mtu hana kwao? Si hapa ndio kwa kina Wandayi? Tukisema akubuke nyumbani iko makosa? Unajua mimi nasemanga niko na Kwetu, watu wengine wanampigia kelele. Kuna mtu hana kwao? So mimi niseme, mimi ndio yule mnasikiaga naitwa Rigiji. Mtu ya kutoka mlima. Nimefika hapa tuonane na nyinyi macho kwa macho. Na nimwambie huyu Wandayi nitamshika mkono tusaidie rais pamoja. Mnataka nimshika mkono? Tutashikana pamoja tumsaidie rais pamoja ndio Kenya yetu iweze kuenda mbele. Nikimalizia, kwa sababu lazima niseme ukweli, huyu governor wenu Mheshimiwa Orengo ni rafiki yangu. Hapo mbeleni katika safari yangu ya uongozi nilikuwa napata matatizo. Saa ingine nashikwa napelekwa kotini, yeye ndiye alikuwa wakili wangu. Na yeye ni kali, akifika pale kotini anatoa kizungu yote, unawachiliwa. Shida yake anakuambia
lazima umwambie ukweli. Anasema kama umeua mtu uniambie umeua, nitafanya vile utawachiliwa, lakini lazima uniambie ukweli. Lakini huyu Orengo pia ako beikali ukimpatia kazi ya wakili. Alinifanyia kazi nzuri, lakini ningetaka kutangazia nyinyi nililipa yeye. Mimi sina deni yake. Ndio nimwalike rais. Ningetaka mtutetee kwa hawa watu wamekuja kwa serikali yetu akina Wandai, Orengo na wengine. Huyu rais wetu ako na degree 3. Wanaweza ongelesha yeye kizungu vile wanataka. Lakini mimi bado soma sana, waniongelesha kizungu ya chini. Mtanitetea wasiniumisa na kizungu. Muko tayari tumwalike rais wetu kwa makofi na shangwe na vigelegele. Karibu sana mheshimiwa rais. Asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Thank you very much. Asanteni. Mheshimiwa James Opio Wandai, waziri wetu wa kawi na petroli, viongozi wetu maaskofu, viongozi wa dini, viongozi wote wenzangu na watu wa hapa Sidindi, watu wa hapa Siaya, amjambo. Amoso ujodurwa, jodurwa unche.